Mambo vipi? Mimi na Nita Kigano Mastino na karibu kwenye channel ya Fresh TV Kenya. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, please like, comment na share na don't forget to subscribe kwenye button nyekundu iliyoko chini ya video hii kisha bonyeza kengele itakayokuja. Asante. Nguli wa muziki kutoka nchini Kenya ambaye anafahamika kama Kigano Mastino ameweza kuachia albamu yake ambayo inafanywa kwa Boyfriend nambane, na kwenye albamu hiyo kuna ngoma 18 kama sijakosea. Ngoma ya kwanza inaitwa Nikamate, ya pili inaitwa Taratibu, ya tatu inaitwa Tingisha. Ngoma baadhi ya ni hizo tu hadi kwa sasa. Ananiita Kigano Mastino, mwana wa muziki. Tukuomoka jonke misijapata ndio nazidi tukusaka ndio nipate jonke misijapata ndio nazidi tukusaka ndio nipate twende choche kwa mabombe tusake zote alafu tena waresh watupende tena love yetu imeshika hadi kwa mtima piga.